Sasa sisi tunawaambia hao kwamba tangazeni hali ya hatari. Tangazeni hali ya hatari. Semenia kwamba hii mambo ya mafuriko is a national disaster. Declare the flooding a national disaster. Ili hatua ya kidharura ichukuliwe kila mahali katika taifa letu. Na taifa la ng'ambo watatusaidia sisi. Watakuja kusaidia sisi. Lakini hawezi kutoa msaada kama nyinyi hamjatangaza hali ya hatari katika taifa lenu. Jamaa wanasujumba yumba. Hapo na pale wanahangaika. Hawajui waenda upande huu au upande huu. Mkono wa kushoto hajui yale makulia inafanya nini. Ndio sababu sisi tuko na shida. Sisi kama Azimio tuko na suluhisho. Hatungekuwa na shida hii kama Azimio ingekuwa kwa serikali. Zakayo hajui njia. Hajui njia. Hajui njia. Wale jeshi yake mbali chagua wale wote ni wezi. Kazi yao ni nini? Kazi yao ni nini? Kile mahali wakifungua wizi. Wakifungua wizi. Juzi walisema wanaleta mbolea. Si walisema mbolea? Mbolea imekuja. Mbolea au mawe? Mbolea au mawe? Wanakuja kuuzia wananchi mawe na mbolea bwana. Pumbavu sana. Sitakataka hiyo. Sasa hao watu wanaona mvua inanyesha. Wanasema shule ifunguliwe. Atifuli itafunguliwa. Wanangoja mpaka dakika ya mwisho. Watoto wamesafiri kwa shule. Wanasema hapana shule haifunguliwi. Je, wewe ulikuwa unalala wapi? Ulikuwa unalala wapi na mama yako? Hao watu hawajui namna ya kuendesha uchumi. Sasa wakati huu hii mvua inaendelea. Hata jana nilitoa kule Dubai. Kule Rabuni nyumbani jangwa mvua inanyesha. Kwa sababu ya mabadiliko ya hali ya anga ulimwengu mzima. Lakini hao watu walikuwa wajapanga mpango. Walijua hii mvua itaendelea kunyesha, maji itakuwa mengi zaidi, mito zitajaa. Lakini hakuna hatua ambayo walichukua ya kidharura. Sasa mnaambiwa kwamba mpandeni mahali ambayo iko juu. Pandeni mlimani, mlima iko wapi? Mlima iko wapi? Kuna yale mabwawa. Ukichukua kule inaitwa Seven Forks. Kuna pale Masinga Dam. Kuna Kamburu Dam. Kuna Gitaru Dam. Kuna Kindaruma Dam. Kuna Kiembele Dam. Ni tano zote. Na zote zimejaa. Na hizo dam inatakana zitengeneze stima. Wakajua mapema ya kwamba maji inakuja. Funguliweni madamu maji endelee ingie baharini. Lakini haya Zakayo hajui haya maneno. Wanalala tu. Wanalala tu. Mpaka maji inajaa. Hapa Nairobi. Iko Nairobi Dam. Waliwacha hiyo Nairobi Dam imejaa na takataka ndani yake. Sasa kuna maji ambayo inaingia ndani ya dam. Hii ndio sababu hii mto hii inafura kila mara kwa mara. Kwa sababu Nairobi Dam imekuwa clogged. Hawajafanya kitu inaitwa dredging ya Nairobi Dam. Kama ingekuwa serikali ya Azimio, tungedredge Nairobi Dam. Sasa dam imejaa takataka. Kama zimejaa takataka, sasa maji inakuja yote kwa fujo. Ndio unaona hii inachukua manyumba yenu yote inaendelea pande huko chini. Hata ile nyingine Nairobi River pande ile nyingine ni kama hayo hayo hayo. Hii maneno tumeshaangalia sisi na wataalamu.
tunajua suluhisho, lakini jamaa hawajui suluhisho. Kazi yao ni kupiga kifua tu, kupiga kifua tu, hawajui suluhisho ya hii Nairobi. Kuchukua taka, mnakuta kama hii express highway inajaa na maji. Haya yote jamaa hawajaangalia mambo ya drainage. Drainage hawajaangalia. Kazi yao ni kupiga kifua hapa na pale na kutoa onyo peke yake. Sasa sisi tuliwaambia hao ya kwamba tangazeni hali ya hatari. Tangazeni hali ya hatari. Semeni ya kwamba hii mambo ya mafuriko is a national disaster. Declare the flooding a national disaster. Ili hatua ya kidharura ichukuliwe kila mahali katika taifa letu. Na taifa la ng'ambo watatusaidia sisi. Watakuja kusaidia sisi. Lakini hawezi kutoa msaada kama nyinyi hamjatangaza hali ya hatari katika taifa lenu. Jamaa wanasujumba yumba. Hapo na pale wanahangaika. Hawajui waenda upande huu au upande huu. Mkono wa kushoto hajui yale makulia inafanya nini. Ndio sababu sisi tuko na shida. Sisi kama Azimio tuko na suluhisho. Hatungekuwa na shida hii kama Azimio ingekuwa kwa serikali. Sasa lakini kuna wale wengine kama bwana Linturi ndio kwa serikali. Kuna wale wengine ambao wanayumba yumba hapa na pale, mnawajua? Si mnawajua hao watu? Hawajui kama wanaenda au wanarudi. Ndio sababu tuko na shida. Kinaita zii kithure kindiki. Ngine zinaita zii nani yule? Anaita machogu. Angalieni machogu. Machogu na magoha. Profesa Magoha na machogu. Unaona tofauti? Una tofauti? Ni kama usiku na mchana. Mtu anakuja anambia wewe huyu ni waziri. Unaongea wewe ni waziri wa nini? Ati wewe ni waziri wa matibabu. Ati sijui mingine, sijui mimi waziri wa elimu. Sijui mimi waziri wa wafanyikazi. Unaangalia yote ni mtakataka. Mtakataka. Ndio sababu kuna shida, manake tuko na dereva hajui steering iko wapi, hajui gia iko wapi, clutch iko wapi. Ndio sababu Kenya ina shida. Gharama ya maisha bado imepanda juu zaidi. Sasa mimi nasema hapa ya kwamba hao watu wasibomoe manyumba ya kule Mkuru kwa njenga.